Happy days. Happy Sabbath. Eternal God has the opportunity that the Lord has given us, and we are grateful for having reached another Sabbath rest with our Lord. We are going to start off our week of prayer by singing song number 151. Nasote tusimame, choristers, tafadhali. Naomba mje mbele mtuongoze. Song number 151. Thank you for giving us the strength to labor for 6 days, dear Lord. Thank you for the reason we need to be for
have your voice. And Jehovah God, as we can manage this Sabbath, I pray that you use your Sabbath as we be moving throughout the week, Mrs. Kyoko, just to speak to us, Jehovah God, through you. May your name be glorified and lift to God this evening, dear Lord. Let the souls who are thirsty for thy word, dear Lord, get something, Jehovah God, so that they can go home satisfied spiritually. I continue guiding us till we finish, for I pray, trusting and believing in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Happy Sabbath once more. Amen. Happy day. Wangapi wanasaidia kukaribisha mgeni wetu? Karibu sana. Happy Sabbath. Happy day. Good. And all the time. Amen. Napenda kumshukuru huyu Mungu kwa makuu anayonitendea siku baada ya siku. Na naamini ni kwa ajili ya matendo yake makuu ndio maana leo tumekusanyika tena hapa. Kufika kwetu hapa nilikuambia si kawaida. Imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapokutana mahali popote ukikutana na wenzako useme sio sisi lakini Mungu ametuwezesha. Jana niliwaambia mamangu alipata ajali. Aliletwa usiku Mombasa kutoka kule alikuwa rifaa lakini baada ya safari zote ikaonyesha yuko salama katika jina la Yesu. Na yuko nyumbani hapo nimemwacha akiwa anajifundisha kwa ajili ya maumivu tu lakini hakuna jambo lolote zaidi ya hayo maumivu. Bwana alikuwa pamoja na yeye. Wale tulikuwa hapa jana leo Sabato imeingia sitawaweka hapa. Ninaomba tuongee watatu, tuangalie wazo la siku, alafu tukumbukane. Wale walikuwa hapa jana, ulienda na nini nyumbani? Watatu. Ehe. Kristo kama mkombozi. Aha. Asante Kristo kama mkombozi wake. Hiyo ndio ilikuwa title, sio? Kristo kama mkombozi wake. Alafu nyingine mtu alienda nayo nyumbani? Yes. Bwana asifiwe. Amen. Nisijione mtakatifu kushinda yule mwenye anafanya dhambi. Asante. Aha. Yes. Yes. Ama unakuna kichwa. Pale kwa mlango. Yes. Naona watu wanainua alafu wanafikiria ni kama inakuja ikipotea. Aha. Yeah. Kuna mambo mengi, tabia ambazo tuko nazo kwa roho. Kama unaweza ambia mtu pia katika kikundi cha watu mimi niko hivyo hivyo nimeumbwa hivyo kwa hivyo mnielewe. Ndio. Tuweze ni vitu ambavyo shetani anaweza kutuletea kutufunga. Tuweze kuita huyu Kristo kama mkombozi wetu, tuweze kuwa delivered. Asante. Ehe. Asante. Asante. Mwingine? Yes. Sote wanadamu wako sawa mbele ya Mungu. Mhm. Asante. Jana tuliangalia Kristo kama mkombozi wetu na tukasema alikuja kutuweka huru, si ndio? Na kwa sababu alikuja kutuweka huru, tukubali kuwa huru. Kwa sababu tunampenda huyu Kristo, lakini kuna vitu ambavyo tumejifunga navyo ama tumefungwa navyo, vitabia fulani ambavyo vinakuwa kama jela ambazo tunaishi ndani. Na yeye anatuita na nikasema hauwezi kuwa huru kama hautaki. Lazima uitishe msaada ili ukaweze kufanya nini? Kuwa huru. Na yeye ametuambia kwa hakika akituita, tukimuita, ataitika na atatufanyia mambo makubwa katika maisha yetu. Zamani tukiwa shule kulikuwa na kijana mmoja alikuwa mtundu. Na kwa sababu huyu kijana alikuwa mtundu, anaenda akichokoza chokoza watu. Akawa amechokoza
kijana mwingine. Sasa huyu kijana alipokuwa ametokozwa akasikia vibaya. Alafu ilipofika jioni, tunajua tabia za shule, wale wa miaka ya zamani, si hawa wasahii wa Serela, wale wa zamani, na sijasema wa Serela kawana, lakini wao utundu wao ni tofauti na wetu, si ndio? Sisi ilikuwa mnachokozana alafu mnaenda kugojeana kwa barabara. Si tulipitia hizo wengine? Wale wa mimi na huko nyuma wanajua ilikuwa mnaenda alafu inachoka hivi. Ruka. Songa. Si ndio? Si unaona wanacheka, wanaelewa hivi. Songea mbele. Songa. Songa nani ata, ama wengine piga, piga. Alafu kama rusha mchanga. Si tulikuwa na hiyo vitu. Akirusha pang, ngumi zinafanya nini? Zinaanza. Sasa kulikuwa na huyo mtoto mtundu ambaye alikuwa anapenda kuchokoza watu. Siku nyingine akachokoza mwingine, akaambiwa yule umechokoza leo umeisha. Hakuna vita, hakuna nini, umeisha. Tena basi akona marafiki zake wamekundia njama. Alipokuwa anatembea na barabara hiyo, si unajua njia ya kwenda nyumbani? Si utaenda kupita na msitu gani, lazima utapita ile njia. Akawa yule jamaa na wale wenzake wamemngoja. Walipokuwa wamemngoja, akawa tayari anaenda kana kwamba anaenda ku, yani amenyenyekea. Akawa anaenda, akiwa anakaribia akasema, si mimi, si ameanza kujitetea. Si mimi, anaba jo hapa. Mimi si mimi, ako tayari kufanya nini? Kukimbia. Lakini aliposonga, alipoona ako tayari kukimbia, akiangalia nyuma, akaona brother yake mkubwa alikuwa high school. Na alipoona brother yake mkubwa anakuja, aliangalia, akawaangalia tena, akaangalia ninaona vizuri ama ninaona vibaya. Akiangalia nyuma akaona brother yake. Huyu mwenye alikuwa ananyenyekea huyo. Alipoona brother yake akisema, "Nani anataka kunichokoza sasa?" Aseme. Yaani hapo tayari kwa sababu ametua the sango lose got my back. Sasa hawa hakuna kitu wanaweza kunifanya kwa sababu niko na nani? Niko na huyu, na nikitanguliwa brother akiwa mbele yangu, hawa wote kama ni wanne hawawezi kunitisha. Sasa sisi ambao ni watoto wa Mungu, God goes ahead of us. Mungu yuko pamoja na sisi. Sijasema mchokoze watu. Nimesema katika maisha ambayo tunaishi, tuwe tunakumbuka jambo moja tu. I am never alone. Wanadamu nilisema na nitazidi kusema, tunapenda vitu vya kuona. Lakini katika maisha yetu, na unaposoma hii Biblia, Mungu amejidhihirisha wakati wa nyuma na anajidhihirisha mpaka sasa ya kwamba hajawahi wacha watu wake wakatembea peke yao. Mungu wangu na Baba yangu aishiye juu ya mbingu, mtawala wa dunia na vyote vilivyomo, na hata na sisi pia ni mali yako. Jioni ya leo tumekusanyika hapa, tunaomba ukaweze kunena na sisi, tukaweze kukuelewa, na neno hili kama ahadi yako lisirudi bure. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Joseph. Sote tunapenda hadithi ya Yusufu. Na tunapoongea hadithi ya Yusufu, unasikia watu wanasema, "Joseph alikimbia dhambi. Joseph alitoroka. Joseph alisamehe ndugu zake. Joseph alifanya. Lakini ushawaijua siri ya Yusufu kufanya hayo mambo yote ilikuwa nini? Yusufu minus God. Hakuna Biblia ingeandikwa kuhusu Yusufu. Ukweli ama uongo? And that is why in Genesis chapter 39 verse 2, stand up. 39 verse 2. Utasikia siri ya mafanikio ya Yusufu ilikuwa wapi? Yasema hivi. Mwanzo 39, 2 yasema hivi. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Anza tu ya kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Namba 2. Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akastawi. Bwana angekuwa pamoja na Yusufu angestawi. Tunaelewa mahali tu kwa Mungu akiwa pamoja na wewe utastawi.
Yusufu angekuwa peke yake bila Bwana hangestawi. Kwa hivyo Yusufu katika kustawi kwake alistawi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Endelea. Naye alikuwa katika nyumba ya Bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Boss wa Yusufu akaona ya kwamba sasa si Yusufu peke yake, kwa sababu Bwana yu pamoja na Yusufu. Hata boss akaangalia akasema Yusufu hayuko peke yake, Bwana hapo pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka jioni ya leo nikukumbushe, you are never alone. Kama unataka kusucceed in life, tembea na Mwenyezi Mungu. Kubali kuongozwa, kwa sababu Mungu anapokuwa pamoja na wewe hakuna siku utashindwa. Na hapo hapo pia ukienda verse 21 inamkumbusha tena, inasema nini? 21 inasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Hata katika gereza, kumbuka Yusufu alipata kibali pale kwa Bwana, lakini bado pamoja na kupata kibali mitihani ikawa. Na kwa sababu mitihani ikawa, Bwana alikuwa na pamoja na Yusufu, akashinda ule mtihani. Na aliposhinda mtihani, another problem comes. Anatiwa wapi? Korokoroni. Lakini katika korokoroni tena inatuambia bado Bwana akawa pamoja naye hata katika korokoro. Bwana asifiwe. Sometimes we pray and think that God is invisible. Hatumuoni. Nimeomba lakini sijajibiwa. It seems Mungu hanijibu. It's like simuoni. Ni kama amenikataa, ni kama ameniwekea kisogo. Ndio maana ninapitia hii. Nataka nikuambie you are never alone. Ako pamoja nawe. In that situation Mungu ako pamoja na wewe. Hakuzuia Yusufu aliende asiende gerezani, lakini aliwachilia na akamsimamia na akamshinda mke wa Potifa na akatupwa gerezani. Lakini katika gereza tunakumbushwa tena Bwana akawa pamoja naye. Na alipokuwa pamoja naye akapata favor. Kutoka kwa nani? Wanaitwa nini? Prison warden zao wanaitwa aje? Wanaitwa aje? Askari gereza. Yaani akapata favor kutoka kwa askari gereza. Ama hapo imeandikwa nini? Soma hapo, akapata kibali. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni kwa mkuu wa gereza. Kuwa gereza. Bwana asifiwe. Yaani nitakapokuwa na Mwenyezi Mungu mahali popote nitatembea, nitakuwa nimepata kibali kwake. Saingine tunazunguka tukihangaika kwa sababu hatujapata kibali. Saingine tunazunguka tukihangaika kwa sababu hatujapata kibali. Lakini tukipata kibali tunaenda tukiwa na favor ya Mwenyezi Mungu. Divine favor. Ndiyo ambayo Yusufu alikuwa nayo kwa sababu alitambua Mwenyezi Mungu. Tukianza story ya Yusufu kutoka huko, alikuwa ni mtu ambaye anatii sauti ya Mwenyezi Mungu na anafanya vile Mwenyezi Mungu amemwambia, na ndiyo Mungu akawa pamoja naye. Je, unahisi yuko pamoja nawe ama bado unafikiria uko peke yako? Wakati mmoja wana wa Israeli wakawa wanajipanga wakiwa na Yoshua, alafu walikuwa na hofu, wanajua hawajui wafanye nini, wakiangalia mambo mengi yanaendelea. Yoshua akaona mtu, angalia katika Yoshua 5. Yoshua akaona mtu. Try 13. 5:13 yasema hivi. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji ya Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Endelea. 14 asema hivi, akasema, la, lakini nimekuja sasa niliamiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka
kiusouso hata nchi. Akateremka Yoshua kiusouso hata nchi. Naye akasujudu akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi nikutumie? Asante. Nilikuwa nataka ushike hapo ya kwamba wakati wanajeshi wanajipanga wanafikiri wako peke yao, wakati Yoshua ako na hofu hawa watu nitawapanga tutaenda vipi, anaona mtu ameshuka, alafu anamuuliza, je, uko upande wetu ama upande wa maadui? Anasema hapana, sijakuja nikiwa upande wenu tu, bali nimekuja kama komanda. Yaani mimi ndio ninakuja kuongoza hili jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuongozwa na Kristo. Kubali kuongozwa na Kristo. You are never alone. Ile kitu Mungu anataka ni mimi na wewe we surrender to his will. Na tutakapo surrender to his will, atatuongoza kwa njia ambazo ziko sawa. Hakuna siku Mungu atakumisliti. Not even a single day. Utakapotembea na Mwenyezi Mungu, utakuwa uko salama na ushindi ni hakika katika maisha yako. Na ndio nikasema, hata kama umuoni, hata kama unahisi hayupo, kwa sababu amesema yuko pamoja nami, ninaamini yuko pamoja nami. Tulisema, this is my Bible, I am what it says, I am. I have what it says, I have. And I can do what it says, I can do. Because it is the word of God. Kwa hivyo kama Mungu ameniambia, niko pamoja na wewe, ninatembea na ujasiri nikijua Mungu pamoja nami. And that is why tukienda, tukifika mahali kuna hatari, utaanza kusema, oi mama yangu nitafanya nini? Haa. Utapata ombi kimoyo moyo. Utasema, Mungu nishindie katika jina la Yesu. Ushaona mtu amepata hatari anaenda mbele, alafu inasema shindwe katika jina la Yesu. But that does not mean amesimama. Anaendelea na safari mahali alipokuwa akiendelea, akiwa na maombi, kwa sababu anajua mshindi ambaye ni Yesu Kristo yuko mbele alitangulia. Na ndio maana sisi tulimuona alitangulia wakati wa Meshaki na Abednego. Walisema tumetupa wangapi? Tatu. Lakini pale tunaona wangapi? Wanne. That means hata walipokuwa wakitupa, wanne alikuwa ashatangulia katika moto. Ni nini unapitia ambacho unafikiri Mungu hayupo? Alitangulia mbele yako. Na ndio maana anasema hata katika matumbo ya wazazi wetu alikuwa ameshatujua. Hivyo anatuambia nini? Tuweze kusimama imara katika njia zake takatifu. Mara nyingi badala ya kungoja Mungu atuongoze, sisi ndio tunapenda kumuongoza. Nakutana na kijana hapa kwa sababu ameona msichana ameshaamua ni yeye, na wakati ule sisi tunasemaga love is blind. Hamjawahi sikia love is blind? Ama love yenu iko na macho? Sisi tunajua tunaambiwa love is blind. Unajua, nilipokuwa nikiangalia kitu kingine, wakati Biblia huwa inasema ukweli, inasema upendo ufunika wingi wa dhambi. Sasa wacha nikulete hii literal. Kijana anapokuwa anachumbia msichana kwa sababu anampenda, hata aonyeshwe red light aina gani, haioni. Haioni. Na mkimwambia asiende hapo, nyinyi ndio wabaya, nyinyi ndio hamumuelewi, nyinyi, kwa sababu I feel to you. Na nilikuwa nimepiga magoti nikimtafuta, nani huyo? Wazazi wanakuja wanaangalia na kwa kijana usiende, mimi ni huyo huyo. Huyu jealous. Huyu sijui ana nini. Huyu, wale watu ambao wanampenda wanataka kumweka kwa njia ambayo ni sawa. Sauti za Mwenyezi Mungu hazisikii, kwa sababu yeye ako na wili yake ambayo anataka itimie, and his will is to live with this woman, si ndio? Alafu wanaoana, alafu miezi mbili inapita, miezi tatu, elders naomba mniombe, mama naomba mniombe, anaenda kwa elder wa kwanza, anaenda kwa elder wa pili, elders niombe, anaenda kwa pastor niombe. Mwisho anatupa Facebook, niombeeni. Anatupa kwa mtandao. Kwa sababu anaona ameshindwa, hajui kitu ya kufanya. Kwa sababu ya nini? Alikataa kuongozwa na Mungu. Anataka. Saa ingine tunataka kumuongoza roho. Wakati tunakatazwa vitu, sisi tunabishana na mbingu. Tushindwe katika jina la Yesu. Wamama tunapotaka kumuongoza,
kuongozwa katika njia hawa watu wanatuingilia, hawatupendi. My dress, my choice, my style, my hair. Unataka kuongoza roho tangu lini? Kubali kuongozwa na roho, you will find favor in the eyes of God. Na utapata favor kwa macho ya watu, utapata favor kazini, utapata favor mahali, kwa sababu umekubali kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Wakati mtu yoyote amekuja kukuongoza ama kukuongelesha, ujiulize, hii sauti ni ya nani? Hata kama roho inakaidi, useme, kwa sababu Mungu umeniokoa, ninachukua mateka roho zote za ukaidi zinazoongea kinyume chako na kuzitiisha kwako katika jina la Yesu. Ushasoma fungu kama hilo? Umesoma fungu kama hilo katika Biblia? Ama hujasoma? Hakuna mahali umesoma imesema uchukue captive. Jaribu 2 Corinthians chapter 10. Inasema uchukue mawazo na uyateke nyara ili yakaweze kumtii Mwenyezi Mungu. The knowledge of God lazima tuitii. Umefika? 10. Okay, 5, jaribu 5. 2 Corinthians chapter 10 verse 5 again. Yasema hivi. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Kijinuacho juu ya elimu ya Mungu. Na kuliteka nyara kila fikra kipate kumtii Kristo. Haya, soma Kiingereza. Yasema hivi. Casting down imaginations and every high thing that exalted itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Casting down imaginations. Imaginations ni? Yani kukaa hivi, zile vitu unafikiriaga zinakuwa. Kuna watu wakikaa hivi wana imagine vitu zingine. Sasa hizo vitu venye una imagine ambazo si za kiungu, na zile vitu zenye zinajiinua ambazo si za kiungu, ambazo zinakataa the knowledge of God, zinashikwa mateka na tunazishika ili tukaweze kuzitiisha sauti ya Mwenyezi Mungu. Imagination. Ndiyo maana nikakaa siku ile niliambia rafiki yangu, nilikuwa ninajiuliza swali moja, when I just wanted nijue my thoughts. Katika, you have to understand your thoughts. Self-awareness is the ability to understand, interpret and interpret your thoughts. Eh? Sasa lazima nijiulize, why am I thinking the way I am thinking? Kama ninafikiria kinyume, niulize kwa nini nifikirie kinyume, alafu ninatisha hiyo, ninasema sitafikiria kinyume. Unaenda kutii sauti ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu. Hata hizo thoughts ambazo si za Mungu zinaanza kukuondoka kwa sababu umezitiisha. Sasa nimekuja kukuambia ya kwamba God is always ahead of you. And not just ahead, amesema anatushika kwa mkono wake. Sisi tukimshika tutaachilia. Lakini amesema mkono akinishika kamwe sitanung'unika. Atakacho niletea, niko tayari kufanya nini? Kupokea. Na yeye ameniahidi ya kwamba yale anayoniletea ndiyo yanayonifaa, kwa sababu hakuna siku moja anaweza kunimisleti. Ninaomba jioni ya leo ujichunguze, have you surrendered to the will of God? Ama unatembea kutumishana na the will of God? Tuliongea jana tukasema alikuja kutudeliver kutokana na vitabia vingine. Je, umekubali kuwa delivered? Have you surrendered to the will of God ili ukaweze kuongozwa katika njia zake? Mungu anapotaka kukuongoza, sometimes Biblia nimesema akikupenda atakupitisha mahali unachapa character development, alafu unajikuta ukisema ni Yesu pekee yake, yani unatiishwa. Ushasikia unatiishwa? Anakupenda alafu unatiishwa. Kutiishwa haimaanishi umeenda ukasikia tu hivi na ukarudi. Kutiisha tunaambiwa kama gold inavyowekwa katika nini? Moto. Alafu ichomwe mpaka iyeyuke. Alafu itengezwe kile kitu chenye anataka kuunda. Wengine mimi nikisimama hapa nilitiishwa. Sikutii hivi. Nilikuwa na kichwa kigumu. Nilikuwa siambiwi nikamilike.
Nilikuwa yani ninapenda Mungu na sinajua venye huwa wala hey. Sisi ambao tumezaliwa tukiwa Adventista wa Sabato tuko na shida isee. Yani sisi tunajua kila kitu. Umeelewa? Yani yule mtu kija kuniambia what are you telling me? Ni nini sijui? Sasa mimi nilikuwa sambulivu. Ushasikia nifanye vitu kivyangu lakini najiita Mwadventista wa Sabato. Lakini wakati Mungu aliamua kunitiisha moto mkali, alafu nikapita nikayeyushwa nikatengezwa, akanifinyanga vile anavyotaka, alafu akaniambia nenda sasa ukaambie watu habari zangu. Bwana asifiwe. Usingoje kutiishwa. Mungu anakuambia surrender to my will, na utafeva machoni pake na machoni pa wale ambao wanakuzunguka. Na kuombea jioni ya leo tunapoendelea na Sabato hii takatifu, ombi lako likaweze kuwa kumtii Mwenyezi Mungu na kukubali yaliyo maagizo yake, ili ukaweze kuwa mshindi, kwa sababu utakuwa umepata kibali machoni pake. Ukienda nyumbani mwende usome Psalms 139, huwa ninaipenda sana, kwa sababu Mungu anajua mawazo yangu, anajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Endelea mpaka ufike verse 15. Very interesting. Utajua kwamba mimi si wa mimi, mimi ni wa Mwenyezi Mungu. Na kama mimi si wa mimi, hakuna kitu chenye naweza kufanya cha kunifaa mimi. Hakuna kitu naweza kuwaza cha kunifaa mimi. Hakuna jambo ninaweza kutenda la kunifaa mimi. Lakini yule aliyeniumba anaweza kunifanya nitende mambo ambayo yatanisaidia mimi katika uso wa dunia hii, na pia yataniwezesha kukaa pamoja naye katika meza ya kiroho. Jioni ya leo ninakuomba ujue ya kwamba hauko peke yako. God is with you. God is with you. Tembea ukijua hauko peke yako. Hata kama uko katika hali ambayo unajisikia uko upweke, unaona kama dunia imekukataa, nataka ujue ya kwamba hauko peke yako. Mungu yu pamoja nawe, na Mungu akaweze kutubariki. Mungu wetu yeye ma kimbilio chako. Ciao.
of the weak. Lord of Lords, Lord of Shadrach, Lord of Abednego, you know us even before we were born. May you kindly forgive us all sins that we have done against your will. May you be with your people. You know all that we have gone throughout this week. The pain that the church has undergone, may you bring peace. Let peace be still in thy church, Lord. May you kindly be with the people that are close to their loved one, my dear Master. May you give them comfort in a special way. Lord, we are your people. May you help us to come close to you more than before. Lord, I know that some people are passing under different challenges, my dear Lord. May you kindly take control and give them peace. May you answer their prayer according to thy will. In the box before me, there are different prayers, Lord. You know them one by one. And you are the one who is reading the heart of thy people. My dear Master, may you answer their prayer according to thy will. May your will be done in our life. We glorify your name for the wonderful gift of the Sabbath. Be with us from today till the end of our life. Whatever the Satan may bring to us that might hinder us from entering thy kingdom, may you remove it away from us. May you let us enter that kingdom that your Son went to prepare for us. Let your will be done. We commit all our youths in a special way. We commit all the parents. We commit all the children that are within the church and outside the church. May you guide us in a way that pleases you. We surrender everything unto your able hand. Let your will be done, and that is my humble prayer. In the mighty name of Jesus Christ, I pray for you. Amen.